Nipe simu. Kwani una simu? Wewe umeiona wapi? Nimesikia kama unaongea na mtu. Ngaja labda ni kwenye simu. Hapana. Nilikuwa na sali. Sala ya asubuhi. Kipesile wewe, unaleta mabala, we unaleta mabala. Hivi nitakuwa nikikuamsha uende shule mpaka lini? Wewe huwezi kujiamsha mwenyewe? Sasa hivi ni saa mbili na bado uko hapa. Nipishe nivae. Mkuu, kwani ndo unatoka? Ya, ndo natoka, kuna sehemu naenda, hata hivi nimechelewa sana. Ehe, kulikoni? Hii nini? Barua yangu ya kuacha kazi. Madam, are you serious? Unataka kuacha kazi? Sikiza madam. Madam, unajua kabisa shule tunakutegemea sana. Na watoto wetu wanakupenda sana. Sawa. Tunataka wape elimu watoto wetu. Na kama kuna issue ya maslahi, tafadhali tunaweza tukaongea. Lakini sio kuacha kazi, tafadhali tunakuomba. Bado tutakutegemea. Mkuu, unaweza ukaongea mengi lakini hautaweza kunishawishi. Ndio maamuzi yangu ya mwisho, naacha kazi. Kweli. Baada mzee nasikiliza. Nakatisha ndoto za watu. Unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Hivi wewe unajiandaa mwaka mzima, si ndio? Yaani kuvaa hicho kishati na kisketi unajiandaa risali zima eh? Sasa hivi zangapi? Na nimekuamsha muda gani ambao nikwambia kwamba ujiandae uende shule? Unaenda kusoma masaa mangapi? Sasa hivi kaniambia saa 4. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mnaruhusiwa. Unaenda kusoma masaa mangapi? Unafikiri shule ni mali ya babako? Sina kuuliza wewe. Lakini ba mdogo. Kimya. Kimya. Lakini namnono mimi. Sina kuuliza ile shule unafikiri ni mali ya babako? Sasa mimi nikuelewe lipi? Nataka kukujibu uniambia kaa kimya. Alafu muda wewe unaniuliza swali. Nikujibu nini sasa? Kipesile. Unanisonya mimi? Unanisonya mimi? Unajiona umekuwa sidio? Ah. Unanitemea mate. Huo muda natumia kutapika. Nikikwalisha ondoka nishafika shule. Kwa hiyo kipesile. Mimi siongei. Natapika, si ndio? Utajua mwenyewe. Sawa. Mungu akubariki kipesile. Ubarikiwe sana mama. Amina. Sasa waku. Zaya ni tu. Kwali? Ni zaya. Da.
Dereva, shuleni kwetu ni huku chini. Wafanya hivyo basi ushuke. Nishuke? Nishuke niende wapi? Wewe unasema unashuka hapo unaelekea shule? Nipeleke mpaka shule, mimi sishuki hapo. Yaani mimi nikupeleke shule? Hii sio school bus ujue. Hii bajaji ya mtu binafsi. Kwa hiyo shuka hapo chapu, uende shule. Sishuki. Kama utakunipeleka shule, tutazunguka wote siku nzima. Sishuki hapo. Wewe kichwa kabu mumbe, nitakukanda makofi wewe mshamba. Yaani uzunguke na mimi. Wewe. Dada sikiliza. Maisha sasa hivi kuna vitu hivi vitatu vya kuzingatia: education, communication na connection. Mpeleke mtoto shule. Kama hiyo vitu vyote hana, atapata matatizo. Mpeleke mtoto shule. Tatizo nini? Bladi. Yaani watoto wanakuwa wanazingua. Yaani ili hapa likisoma, ili hapa likija kuwa bosi linakupita na gari lake, fyeni maji na kurushia. Ina mizarau kishenzi. Baridi kutokana nini baridi? Kichwa kabu munda. Usimtolee macho ile yenyewe unatoa 200, usimtolee macho kaguruguja. Shamba. Kufundisha sawa? Ndio. Kila mtu asikilize jina lake kwa makini, Clara? Nipo. Daniel? Nipo. Irene? Nipo. Kel? Nipo. Kipesile, Biki Pesile? Hebu shushini madaftari. Kipesile, Biki Kipesile. Nye na shida gani? Rabu. Yugwe karatari lako. Simama juu. Kipesile ni nani? Na yuko darasani kwa hayupo. Yuko. Rabu naongea na wewe. Nye. Kwani wewe Kipesile ni nani? Mbona mnamuogopa kiasi hicho? Naongea na nyinyi. Kwa nini kila nikija kuita majina nauliza Kipesile lazima muogope? Mnaogopa nini? Nawauliza kwa mara ya mwisho. Huyo Kipesile yupo hayupo? Nishushe hapo. Oa, dogo janja, oa, dogo janja, mbona sikuelewi babu? Wewe umesema nikupeleke shule. Hapa ndo shule sasa? Nimeamua nishuke hapa. Wewe usinichanganye kichwa unajua. Hii ndo trip yangu ya kwanza, usinichanganye kichwa ujue. Ushanielewa? Yaani wewe mimi sinivuruga ubongo. Wewe education za ki? Naomba hela yangu. Hela gani ulionipa? Wewe unajifanya bongo lala au sio? Hii natumia mafuta hii, natumia mafuta, umenielewa? Nahitaji nauli yangu babu. Harujasikia tangazo la serikali kama wanafunzi wanapelekwa shule bure na kurudi bure? Acha upumbavu.
Nilishawaambia upande wote ni sehemu yangu, madati yote ya kwangu. Kibasila, na umeingia ingiaje huko ndani? Maana nimeita majina muda si mrefu. Nimesimama pale mlangoni muda wote. Sijakuona lakini unapita. Naomba uniambie umeingia ingiaje huko darasani, halafu ulikuwa wapi siku zote naita majina haupo? Naongea na wewe. Hebu fanya kilichokuleta. Sio kuniuliza maswali ya kipumbavu. Unasemaje? Unasemaje? Nakuuliza. Poa. Mara mwenda hapa. Huu muda darasani afu kwenye nazurura tu, eh? Muda wa kusoma watoto. Vipi? Kulikoni? Yaani mimi nazurura. Naondoka naenda nyumbani, si zururi. Unaondokaje? Eh? Muda bado. Muda darasani huu. Wewe wakunia Mkuu namjua wewe. Mkuu ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio wewe mbwa tu wewe. Eti mimi mkuu, wewe nani wewe? Kenge mmoja tu. Utanifanya nini sasa wewe? Utanifanya nini? Mimi naondoka muda wote ninajisikia, naondoka muda wote ninataka. Nisikilize. Tumetumia gharama nyingi sana kukuhamisha huko kukweta hapa. Ili mada ufundisha watoto wetu. Sasa unavyoniambia naondoka afu muda sio huu muda ni wa kazi huu. Wewe unasemaje? Unasemaje? Unataka nini yani labda? Kitu gani unachotaka? Hivi unataka kama mimi kuwako? Wewe mkuu ana nini? Mkuu ana nini nakuuliza? Mkuu wako unajua? Niweje? Wewe nani labda mpaka uniamrie mimi? Afu wewe. Niambie mimi ndio kuondoka. Niambie mimi. Ondoka mimi. Mimi mkuu wako mkuu Mungu peke yake. Mtaweza kuniamrie mimi ndio kuondoka nyumbani na ondoka. Wewe itajulikana mwalimu ni nani na mwanafunzi ni nani mpaka nihakikishe darasani umefukuzwa mbwa wewe.
Oh la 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 la. Kipesile. We kipesile. Kipesile. We kipesile. Kipesile. Oh kipesile. Naleta ma. Kipesile wewe. Kipesile wewe. Kipesile. Oh kipesile. Kipesile. Oh kipesile wewe. Naleta ma bala. Naleta ma bala. Naleta ma bala. Uwe naleta ma bala. Vero. Abe baba. Hivi Buda umeshawasiliana naye tangu asubuhi leo? Hapana. Halima je? Hapana baba. Kwani kuna nini? Hebu kanichukue simu yangu ndani. Nahisi kuna kitu hakiko sawa. Na hakikisha taarifa hizi za msiba umwambie mtu yeyote mpaka mimi nitakapofika, sawa? Unamaanisha nini baba? Halima hajafa. Amelala. Jamani za watu kipesire o oh, kipesire naleta mabara unatoa roho za watu unauruma wa utu kipesire o oh, kipesire nafanya mabara ona oh, umri wako ni mdogo
hila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo.